huko nyoka drink. Eh? Kasimu kamezima ndio nimeanza kwa ngoje. Si nilikuwa naacha hii simu ikilini. Eh. Hey, mwasisi kadio kilikuwa hapa Cassandra DJ Faxto. Eh. Ah, beba chana wewe. Kuna beba. Nikupea tequila shot. Eh, by that kwenye ile kwanza hata sijui kwa nini nisubua. Eh, kuna tequila tot. Mpea tot ya tequila by the way. Unaona kati. Ah, sina kazi yako nilikasirisha. Mimi kutoka kwa chao mimi. Ah, hiyo vitu vilibo sana. Magical. Imagine. Tena nikikuja na maji. Ni sawa. Ama mimi nikunywa na coke. Todo man. Eh, tukunywa na coke. Eh, sawa. Eh, leta coke. Na penda, na penda, maubu wa shangazi huyo. Niki. Why do you have to me? Me, come on, play the car. Tequila ni curry, we. Hey. Mpe jana alizima kwa cho. Huku ni yo kuna sema huku ni kuwa mabibi kanga kanga mabibi kanga kanga. Ah, stop it. Be my slave. Ah, stop it. Goja ni kuweke unajua unasikia moto. Unasikia moto. Matiu ya ule. Saka langwe. Eh, thank you. Manyana waki ashike ukuta. Kubafu. Atizu bikanti ya. Matako ni gani. Ni eta wado. Tento zome haha. Nado. Ni top fry. Kwani mnade ewe ine unao uyogwa hebu nani yako api kwani mnade ama your brother wewe Alois alizo atali wewe endelea kupika acha na maisha ya watu alizo naongea hivyo wewe makede wewe hata wewe uko na risiti zako kuja kuja pole pole alizo naongea hivyo sawa tu. Tatu. So that was a comment kitu kama you Alois. Well, I think you are good to go. Good to go. Very good. Ah! Ah, wait, I'm already going to ask you. We're going to go to the dabu. Don't you Yo, yo.